Ali, tuli ku lifestyle, mwele tugoberera katusiye mulungi. The whole of this week, or the whole of 2 weeks as he said, embazi ya Diamond Platinum webade nyo kumwajia bantu, olonyo ya Diamond kudropinga ono muwala, Tanasha Donna. Mm. Then last week nga munana, kutuna kuro kuchupa. Yapao na yagaliza, it was a women's day. Mm. Na yagaliza, bachara webo na, biyazara muwa bana na bichimu. Then Zari na hafo na habivumirida. Mm. Then makatiga wiki yao, wema sepeto, muku bachara biyari ya gadeko. Na haga machamu wangana mfumbo. Echisoka. Diamond Platinum mdembe ilazi alichuka. Mungu mtu gono kwa kila katonde ya mtu honda. Mm. Ni Diamond Platinum. Okay. Tasawala kuchuka. Kwa gadi kumkazi wago lichika. Mm. Alimi yake jimuzara ya mwagala ya mchusa. Mm. Njugina kuzari. Yeah. Alimi yake jivo naba funye. Tabada mwaga kwa naba funye. Mm. Kati mkazi chake ndo mchusa. Wali. Omuchana unakufuna agamba wema sepetu nti she still loves Diamond and she needs Diamond in his life, in her life. Mm. Chitake zaacho. Konsili mtu wako mtu kwa yagalu wada ni wabamu yae. Mm. Chwa ima kezo waka. Okay. Suba nga Diamond tumula wango mtu. Omuzibu. Wumana iza na vichi. Mm. Nyinga sepetu mbula mwe mtu kwa sima yoyo. Mwe chitake ila chukizo waka. Sisa kuchibu. So achidu linga au. Tuhunu msajia kama waka mchala wumu yezi. Nyinga msajia kwa simo yoyo mkazi. Abaganda waka amba kata nyuma. Mkoka sasa, na ye. Kadono mchala akadanyuma kagenda mwini. Simu supporti inga kudayo. Niyo higa mwende ya mwagala. Sini na chilo inga utu. Umutu wabana alumilizawa chana wanuti dema ni mwagala kwa sentezi. Hmm. Abali imbia. Atecha sente inzo chikikinga utu. Because zali simu chana mwavu. Zali Hassan. Umano wache chigambi. Hmm. Chafu deku story ya furumia kubetize. Nga ono mwala ni mkuba njabia kukakase. Hmm. Afumbio miyake vili ya gamba. Yagana mwa mwagala. Chitufu. Ne zali agenda bugenzi. Anti yagenda kwa Zari ya chama tolo chimanyi ya chiti ya banja. Mm-hmm. Zari ya hika hati chimali. Zari ni wagende miaka habidi nata da Diamond Platinum. Mm-hmm. I know funa kumungabu kwa Diamond. Chito. One, ni wabata kufunye ngomu jara. Agufuna ngama mawaji. Ni wano, mwamu Afrika muno. Mm-hmm. Abantu, bamatia nyo, wana kula baga nyo wa serebu wawo. Ni wabaa inaambisa ambizi mkakwa. Chikizo baga na yasi. Sawa kumesho ninga serebu wale gudi ya aina. Mm-hmm. Niyoba mwenye wa sebe, nunga atufuna yae ino mchala. Ni inga tinga mruonji. So Diamond, factor yu kwa kubama, yomu ku export zisinga manyu East Africa. Mm. Imano mwa wali mchala guwa ya gara. Wamana wa mugaga, wamana wa muavu. Mm. Iyo, kibia sante vijia lupa nyuma. Because tu tuza kina wa Diamond, nga mwa family njaba ya ba. Ah. Chukizo wa gana. Uba kudala kuhuli. Uino kubama nubo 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 nubo. Back Tracy. Zwa chiteke. Ba something, samu yu. Aha, ino bangu ni dala kuhuli, sikana Diamond. Mm. Nuhu na baselebu mulefuza. Nuhu wa lunji voti yanga uliyo nga wawansi. Olichifufu. Tuli musisinkana. Mm. So nti amba magala kuli nya kubafula madara gabo. Okay. Tanasha agenzo vada ya madinga imba. Mm. Deni, Tanasha alia kula kuli main business. Ustegi ya. So wale tadata alisoku imba. Mm. Hakuba imba we njimba. Na vichi so nti amba magala kuli nya. Nga watatida madesi yika. Mm. Kati basa ngo mtu watategira bulungi kachuli wale kwenju. Da matategira bulungi. Waganyo kula. Jimiyaka wafuka masingo situri ingila. Ni watu sanye bilozi. Asolo kolo wenzi wana musina umalo linga na mchala kwa ya galomu. Okay. Tututuza kumuli kwa saji wa fiba nubatofu siri wana wena bachala bali. Wako wanago vamanya. Hehehe. Jitake ila. Uvugi anako. Tuweza kumuli za mtu wena bachala wana bali. Nima hii naba na mameni wae mzi wabu. Mbibawa uwe chiti wangira wako story yogo yenzinga ya bulimba. Mm. Aso kuno nyoji nyonyoli mchala wate gendi biya uchi. Biya bulimba. Daya matai mweo kiasi yao bandu. Okay. Itafaye. Nuhu mkwati ya mloji kata minyoka kuwa hata luka furumia. Agama simu life goes on. Kwa yi daya mandi pati na mzi. Kachono mwana wei mesipetu. Hmm. Yesibe bili yesibe satu. Ya mandi. And does she have any chance okudi wa daya mandi? Natunga wali baka nitusa rolling out love ya biyakudi ngana. Hmm. Ye. Chupawa ntufoka mati kunikuni bali baka lana. Nuhu sanga, ex-wall, toge ya nabawi bibiyo bachi. Mwaka kumwa bibiyo sofu kumbi makati gabu. Okay. Chito chilu linga kautu watu mwali wa gandeko. Mm. Chia angunyo kudawuni mabila bombi. Mm. Chisofu kila da na inga. Nga zi msupporting akudayo. Kati unagina commission ya sinda. Nesa tuwazimazi. Atenga ye chimukoli ya chimukumi de mmaketi miaka jina jamaze. Wakati wana wa seru wanda. Nga soka afune rinye rwanda. Hmm. Mwavonga kiri ya burundi. Chito. So kati si msupporting akudayo. Ningo wabanga cha mwagala. Nchisogo kila dana. Mm. Chukizo wabagala. Ni inga fakta nene isoka kudaya mandi. Mwagala kwa linya. Jirisimu kubile kuru. Machiteke ya. So umutu kwa linyo so mwako ya kusele na watu funye zizi. Mm. Chwa imo achimanyi bulu. Achimanyi? Eee. Nzewa wa soe manu. Mwabe nyoko nga mtu kubile.